Nami ni Kadislaus Ezekieli nikiwa hapa mkoani Kigoma. Lakini kikubwa katika mjadala wa leo tukiangazia swala zima la sensa, nitazungumza na baadhi ya wakazi wa manispaa ya Kigoma Ujiji kujua namna ambavyo wamejipanga kushiriki katika zoezi hili la kuelekea sensa. Lakini pia mipango ya serikali ikoje kuhakikisha changamoto za aina yoyote zinazoweza kujitokeza zinaepukika na kuhakikisha sasa zoezi hili la sensa linaleta tija kwa Watanzania na taifa kwa ujumla. Kwanza napita mtaani kujua utayari wa wakazi wananchi katika mkoa huu wa Kigoma walivyo tayari kushiriki katika zoezi hili la sensa. Kwa majina naitwa Ibrahim Ayub Saidi, ni mkazi wa Kigoma mjini. Swala la sensa kwa upande wangu nachukulia katika upande wa pia ni katika positive way, sababu swala la sensa jambo muhimu sana katika taifa letu, hususan katika kujua takwimu ya watu ambao wanatuzunguka kwa jamii, katika jamii husika. Halikadhalika katika maendeleo lazima tuwe tunafahamu ni watu tupo, tuna watu wangapi katika eneo fulani ili kupeka maendeleo katika sehemu hiyo husika. Kwa mfano Kigoma, labda Kigoma kuna tatizo, kuna changamoto kadhaa. Tunaitatuaje changamoto hiyo? Lazima tujue watu wanaopatikana hapo ni watu wa aina gani, pia wapo watu wangapi ili kutatua tatizo hilo hapo. Naimiza Tanzania wenzangu wajitokeze sana katika swala la sensa. Tufanye kitu hichi hapa cha sensa kwa niaba ya kuendeleza maendeleo nini ya taifa letu. Kwa majina naitwa Derek Elias. Sensa ni jukumu au ni lengo la serikali katika kukusanya takwimu mbalimbali za watu na makazi pia, ambapo walianza na postikodi. Sasa hivi tupo katika kampeni ya kupata idadi na takwimu halisi ya watu. Lengo ambalo naona ni faida kwa kwetu sisi wananchi ni serikali kupata takwimu halisi ya watu na makazi ambayo yapo katika nchi yetu ya Tanzania. Hayo yalikuwa maoni ya wakazi wa mkoa wa Kigoma wakielezea utayari wao wa kushiriki katika zoezi la sensa. Lakini mipango pia ya serikali ni ipi kuhakikisha zoezi hili la sensa linaleta tija na linafikiwa kwa asilimia 100% kuhakikisha Watanzania wote wanakuwa na mwamko wa kuhesabiwa katika zoezi hili, lakini pia kusaidia serikali kupanga masuala mazima ya maendeleo kufuatia kujua Watanzania ni wangapi na katika tabaka kwa wazee, vijana, wanawake, watu wenye mahitaji maalum. Nafika katika ofisi hii ya mkuu wa wilaya ya Kigoma Biesta Mahawe. Mipango iliyopo kwa sasa ni ipi kuhakikisha zoezi hili la sensa linaleta tija na kufikiwa kama ambavyo malengo ya serikali yalivyo? Naitwa Esther Alexander Mahawe, mkuu wa wilaya ya Kigoma. Katika maandalizi mazima ya masuala mapana ya sensa, kwa kweli hatua tulizoko nazo kwa sasa ni utoaji wa elimu. Tunaendelea kutoa elimu kwa njia mbalimbali, kwa njia ya mitandao, lakini njia za habari kama hivi. Waandishi wa habari wanatusaidia sana pia katika kupeleka elimu kwa wananchi. Tunatumia njia zingine za kutumia stika zenye nembo ya sensa katika dokumenti za kiserikali, lakini pia katika vinywaji mbalimbali, katika yani mabango mbalimbali tumekuwa tukitumia stika hizo za kuhamasisha sensa. Kwa hiyo tunaendelea vizuri sana na mwitikio wa wananchi unaridhisha. Na hata kwenye sensa ya anwani na makazi, kwa sehemu kubwa changamoto zilikuwepo lakini chache sana. Niseme kwa kweli kwa 90% tumefanikiwa kukamilisha jambo la sensa ya makazi. Kwa hata kwenye hii ya watu ya tarehe 23 Agosti bado maandalizi ni mazuri sana na wananchi wanatuelewa kwa kweli. Mimi huwa ninatumia njia rahisi sana kwenye mafundisho yangu kwenye swala zima la sensa. Ninatumia mfano wa mama nyumbani, jinsi ambavyo mama hawezi kupika chakula bila kufahamu idadi ya watakao kula. Kwa mfano mama hawezi kubandika sufuria ya ugali ya watu 10 wakati walaji ni watu 3. Ina maana kutakuwa na hasara. Atamwaga hicho chakula. Lakini pia hawezi kubandika sufuria ya kula watu 3 wakati watu 10 ndio watakao kula. Manake hawatashiba. Kwa hiyo ili kuweza kukidhi mahitaji ya wananchi wetu ni vizuri tukafahamika tuko wangapi, ili kwamba tuweze kuletewa madawa
madawati mangapi, madarasa mangapi, vituo vya afya vingapi, na walimu wangapi, madaktari wangapi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo niseme tu kwa kweli watu wanaelewa sana, watu wanafahamu umuhimu wa sensa, ya kwamba tusipohesabiwa ni vigumu serikali kutupangia mipango ya maendeleo kiuchumi, kimazingira, katika nyanja zote ni vigumu, lakini tukitoa ushirikiano, tukahesabiwa, serikali kafahamu wana Kigoma tuko kiwango gani, basi ni rahisi sana serikali kutupangia masuala ya maendeleo na ile portion tunayostahili ya keki ya taifa. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi katika mjadala huu wa masuala ya sensa, wakati serikali ikiendelea kuweka mipango thabiti juu ya zoezi hili la sensa. Umesikiliza Wananchi pamoja na mkuu wa wilaya ya Kigoma BS Tamahawe juu ya mikakati iliyopo kwa sasa kuhakikisha zoezi hili linaleta tija. Mimi ni Kadislaus Ezekieli nikitokea mkoani Kigoma. Endelea kuwa nasi.